malaria yote. Nasema toa. Toa yote. Toa yote. Vomit out. Vomit out, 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 yote. Out. Vomit out. Yote, yote malaria. Toa yote. Kwa hiyo magonjwa yenu. Ufalme wa devil worshipers. Out. Nimesema out. Toa ndani yote. Toa magonjwa yenu. Toa yote. Mulipata wapi? Toa yote. Toa yote. Toa yote out. Out. Kwa hiyo kifua naweka moto. Naweka moto kwa hiyo kifua. Hakuna yenye inabaki kwa tumbo. Toa yote. Yote kwa tumbo. Toa yote. Out. Nimeweka moto. Nasema yote toa. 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 Toa kila magonjo. Kila magonjo. Toa magonjo. Nasema toa. Nasema toa. Nasema toa. Kwa hiyo magonjo. Kwa hiyo magonjo. Toa yote. Toa yote. Nimeweka moto. Toa magonjo hiyo yenu. Hiyo ni moto. Kila ufalme. Devil worshipers out. Nimesema achilia huyo mwili. Achilia huyo mwili. Toa magonjo yenu. Fungua yote. Fungua yeye. Nasema fungua. Simharakishe kutoa. Mumebakisha nini? Mumebakisha nini? Mumebakisha nini? Mumebakisha nini? Ni nini mumebakisha? Eh? Mumebakisha nini? Mumebakisha nini? Yote utoe. Hakuna yote unabakisha. Jina la Yesu. Naitwa maximum. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Out. Ila malaria kwa tumbo. Toa hiyo malaria zenu. Magonjwa naweka moto kwa hiyo tumbo. Out zote. Zote, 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 zote. Toa magonjwa yenu yote. Hamta muweza huyu. Huyu hamta muweza. Toa huyu hamta muweza. Toa huyu hamta muweza. Nimemaliza nguvu zenu. Devil worshipers from Zimbabwe, I command you out. I command you out. Naingia kwenu, kuna Zimbabwe. Naweka moto Zimbabwe. Naweka moto Zimbabwe. Moto kila kona. Zimbabwe moto wake. In the name of Jesus. Zote. Zote, magonjwa yenu yote. Kuumwa na mwili. Kuumwa na mwili. Kuumwa na mwili. Kuumwa na mwili. Leo utamaliza yote. Hamta muona tena. Hiyo ni moto. Moto kila kona. Hiyo miguu naifungua. Hiyo miguu. Hiyo miguu. Hii ni moto. Hamta muweza. Hii kansa yenu ninamaliza nguvu. Namaliza nguvu. Hiyo kidonda ninakausha. Nakausha magonjwa yote kwa mwili huu. Out. I'm maximum. Out. Yote. Mumbakisha nini? Yeah? Imeisha. Kwa kifua? Kwa kifua? Kwa tumbo? Kwa tumbo? Yeah. Mtarudi tena kwake? Mguu mliko mnataka ifanywe nini? Mguu? Yeah? Yeah? Atiende moche. Mguu ndiye na moche. Yeah? Mguu nauliza mlikuwa mtaka kufanya nini? Kupona. Yeah? Eh. Okay. Sasa sahi hiyo ngozi mlichukua iko wapi? Hiyo ngozi mmepeleka wapi? Eh? Yeah? Kwa iko bahari. Iko bahari. Inaanza upi imesha. Eh? Eh? Inaanza upi. Imeanza upi? Kufanya nini? Kugonjeka. Kugonjeka. Toa hiyo kidonda. Toa hiyo kidonda. Nasema toa. Nasema toa kidonda. Toa kidonda. I command you in the name of Jesus. Toa kidonda. Toa kidonda. Toa kidonda. Toa yote. Toa hiyo kidonda yenu. Ulikuwa umeweka ugonjwa gani? Ulikuwa umeweka ugonjwa gani? Eh? Yeah? Kansa. Toa kansa. Toa kansa. I command you in the name of Jesus. Toa hiyo kansa. Toa hiyo kansa. Huyu ni wa Yesu. Toa. Toa kansa. Toa yote. Toa yote. Hiyo iko kwa bahari. Iko kwa bahari. Wacha niweka moto kwa hiyo bahari. Hiyo bahari iwake moto. Bahari hiyo ngozi mmepeleka. Iwake moto. In the name of Jesus. Iwake moto. Hiyo bahari iwake moto. Nafuruga hiyo bahari. Mumekosea. Mumeingia wrong number. Iwake haraka. Hiyo bahari iwake moto. Hiyo bahari iwake moto. Hiyo bahari iwake moto. Hiyo kidonda mnaachilia. Mnaachilia. Hiyo ngozi mahali mlichukua. Hiyo ngozi mahali mliachilia. Yote. Out. Kila kitu. Achilia mwili wake. Achilia mwili wake. Umekuja wrong number. Umekuja wrong number. Nimesema out. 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 Hiyo kansa ondoa. Ondoa kansa. Ondoa kansa. Ondoa kansa. Ondoa kansa. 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 Ondoa kansa. Ondoa kansa. Ondoa kansa. Hiyo kidonda ipone na ikauke vile. In the mighty name of Jesus. Iyaze vizuri. Kwa nini ndio mlimuumba?
Yeah? Mulimuomba nini? Yeah? Agent. Ati? Agent. Nini agent? Agent. Eh? Eh. Ah. Ondoa kila kitu. Ondoa kila kitu. Ondoa kila kitu ma agent. Ondoa kila kitu. Ondoa. Ondoa kila kitu. Nini imebakisha? Yeah? Kwa mwili bado nini umebakisha? Yeah? Eh. Mtarudi kwake tena? Mko na nini? Mko na zira gani? Mko na majini gani? Yeah? Mko na nini? Yeah? Mko na majini gani? Hiyo majini iko wapi? Yeah? Hiyo majini iko wapi? Ati chini makata na na queen. Wako wapi? Wako wapi? Hata sina time ya kuwachukua, wacha ni wachone. Chini bakata na queen. Mahali muko kwa hiyo bahari na weka moto. I command you in the name of Jesus. Merchant water what devil worshipers. Yeah? Ati? Nimemaliza hizo nguvu za majini. Nimeziteketeza. Nimeondoa maisha yako kwa kaburi. Why nimekurejeshea? Nimefuncha hizo maagano zote za devil worshipers from Zimbabwe. In the name of Jesus. Nimemaliza hiyo madhabahu. Utakufa, utaishi milele. Nimeondoa kifo. Nimeondoa magonjwa. Nimeondoa kansa. Kila aina yote ya magonjwa ndani ya mwili. Malaria zote za kimapepo. Homa zote za kimapepo. I command you in the name of Jesus. Chochote kilicho salia, nimekiwekea moto. Nimemaliza nguvu za wachawi, nguvu za devil worshipers, illuminati, freemason. Nimemaliza madhabahu zenu, muachilie huu mwili kwa jina la Yesu. Nimeachilia nguvu mpya, nimeachilia uhai, nimeachilia maisha mapya. Amen. I set you free. In Jesus' name. Nimekurejesha uhai na nimekurejesha afya. Na maumivu yote na attack zote za kimapepo nimekuondolea kuanzia dakika hii. In Jesus' name, you are free. Bwana asifiwe. Niangalie. Niangalie. Eh? Yeah? Macho ina nguvu. Wacha niweke nguvu. Macho ipate nguvu mpya. Haioni sasa itaona. In Jesus' name. Imefungua macho. In Jesus' name. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Uko wapi? Uko wa Simbami? Uko unaona nini uko? Eh? Watu wengine ambao si wanadamu. Watu wengine ambao si wanadamu? Wanasema aje? Mmoja ndiye alikuwa mwanadamu. Eh? Mmoja tu ndiye alikuwa mwanadamu. Eh, wanasema nini? Siwezi kumtaja. Eh? Wanasema aje? Wenda moche. Eh? Nimekuondoa hiyo moche na nimekuweka huru. Wewe utaishi, utahubiri injili mataifa. Utaenda hata huko Zimbabwe uhubiri injili. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Nasema walichukua nyama yangu. Walichukua nyama. Na kweli walichukua. Walipeleka wapi? Eh? Hawakuniambia. Hawakuambia. Okay. Eh. Nasema vile najifanya mimi kwa kutabiri, nitabiri nyama yako. Unajifanya? Kwa kutabiri, nitabiri nyama yako. Eh. Ati unajifanya, unatabiri? Eh. Wakaniletea mguu ambao unatoka mapua. Eh. Sasa na mimi nimetangaza hii mguu ya kwamba imepona. Na hiyo maumivu yote, hii mguu haitaanza kugonjeka upi. Kama kulipiza kisasi jumla ya mguu. Mimi ninatangaza kama nabii wa Mungu aliyeitwa na akakubali kuitika ya kwamba hii mguu hii kidonda inapona. Unaona shetani Mungu alikuwa amesema baada ya siku tatu hii kidonda inapona. Alafu na shetani anakuja hiyo siku tatu ikikaribia. Analeta sasa.
Mpona mwanangu. Na nimekuomba kwa hiyo mizimu. Hawatakuweza. Hawatakuweza. Mama. Bwana aliye kuleta maximum asidi kukutetea. Sija kwa kwa imesha hata siku moja. Nisha sana. Sasa unasikia nini? Eh? Nilifunguka nilikuwa na usito. Nilikuwa na usito. Kitembea ni kama natembea kwa hewa. Eh? Kwa natembea ni kama natembea kwa hewa. Nilikuwa natembea kama unatembea kwa hewa. Eh. Nataka kukaa chini. Eh. Narudi na chiuliza nikikaa chini na natanipeleka nyumbani. Ukikaa chini? Na natanipeleka nyumbani. Eh. Natembea kidogo na sima. Eh. Ati uliambia watu wakupepe kwa pikipiki wakasema aje? Kanyaka mbele mbele. Wakakwambia kanyanga mbembe. Hawataki kupemba. Na ni pesa ulikuwa unawalipa. Kwa nini ambia uko na pesa ngapi? Eh? Una pesa ngapi? Kaambia sina hata nduru. Kaniambia kanyaka mbele mbele. Na si ukiwaambia wakupepa ukukuche nilipo juu ulikuwa. Eh? Wafanya ngipia sara kama hiyo. Eh. Chunge nipigia simu basi ni mimi nitumane. Namba yako iko kwa. Haiko kwa wifi. Haya. Sijashika. Shika nyamba yangu basi. Ama waandike wana uwe na hiyo maro wanakuataki. Hautapepo tena njiani. Nimekuondoa hiyo roho. Sikia sasa tumbo mahali ulikuwa na mwiko nauma tumbo na wapi na wapi? Kwa na umwe. Nini yote hivi? Mwili wote. Ilikuwa ina mwuku. Kuna ikitone ina wakamoto. Paka kufitone iti ina wakamoto. Alafu kitu kilikuwa kinafanya hapa kwa shingo ni kama kitu ambacho kipo na manyoya. Kati kitu kama manyoya? Alafu nasikia.